Uni sata, sata de. Abanakia tu atake ku defense yetu kumbe basha iba moto ya batu. Basha nyanganya batu franka, make basha choka. Na banaumiza na sodangu, banamupiga lisasi ya mumikono, me Mungu amesaidia. Iko hai. Njoo ni sata de, na moto nye kwa shaiba njoo hii. Batu mwenye wako wapokelewa 720,000. Za kukufa bure kama presida iko nafanya nini? Iko naenda patia basoda benyema maake habana ata maana muinji. Bakwenda nyanyasa population ya batu. Njomo ni sata e, sata de. Sia tuko sata e promosyo Kiwembe. Kiwembe apeseles. Hatuiwecha mutu. Apeseles. Hapa mutasema seni wazalendo tena njoma kuna iba. Njo huyu. Mumuone bie. Kombo nao nani? Kombo nao nani? Patrick Chibangu. Patrick Chibangu. Njo huyu. Ase kama ni oza muluba. Muluba njoo hapa. Huko wasikia? Ba mwizi make ba make kama ba kuluna benye balenda tia muarme na kitu hakuna. Kutatiza population ya watu njoo bana hiyo. Moto nje nyenye kwa shaiba, make kama umemwesikele masasi hapa kwa attack ni ku defense yangu. Maana napiga sodangu masasi, bengine banakimbia. Njoo njoo mwenye tumebana na moto nyali kwa shakamata. Njoo mko naona njoo huyu. Ni Saturday. Ni Saturday kichekesho mtasema sasa ni bazalendo. Situko batoto kwa bishashe. Atuibecha mtu. Watoto ya karaira baibe cha mtu. Kesho na kesho mutasema sewa zalendo njoba kwa tatisa batu nani. Hava soda ya guvernema. Venyeba kuna pukilewa franka za kukufa bure. Banatuima franka jutu gombania nji yetu. Oma batupatena za kurajima. Banatuima azo. Nasa mute, munasema. Oo siya oo nini na nini. Njoi mumuone mumuone bie mwizi. Na moto ni shaibana. Ili promosyo satae Kiwembe. APSLS. Kwenye na shindi kwenye kuna shindikana sisi tunafagia si njoo ba APSLS bana mboka tuko tayari Tozaka. Tuko tayari kugombola nji yetu bana sababu tretre hapa bana mboka bana mboka.